Sana. Butere oye. Hebu nione kwa mkono wangapi amekaribisha Rais William Samoei Ruto. Ah, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tukiwemo na CS wetu ambaye observed. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu etomibwe. Salamu alaikum. Mimi niko na furaha sana Mheshimiwa Rais wewe kufika hapa Butere, na jambo la kwanza ni kushukuru wewe kwa kupatia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya bendera na kazi kama waziri wa vyama na cooperatives. Wangapi wanasema rais alifanya vizuri kupatia Oparanya? Tuone. Jambo la pili Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, ili nijulishe wabunge wenzangu, nikujulishe wabunge ambao wamekuja hapa Butere, tuko na shida ya college ya KMTC. Na mimi kama mjumbe nimeshirikiana na gavana na baraza, tuko karibu kuanzisha KMTC, lakini tunaomba mkono yako utusaidie ili tupate college ya KMTC. Wangapi wanasema rais atusaidie college ya KMTC? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi niko na furaha sana. Last week, wiki ambayo imepita, tulikuwa na Mheshimiwa Rais Malava, na mimi nilisimama nikaeleza Mheshimiwa Rais ukweli. Ukweli ni ya kwamba sisi viongozi ambao tuko kwa jeshi ya baba tulikuwa tunatukana Mheshimiwa Ruto, tunamuita majina, na ni vizuri nikisimama mbele ya kanisa ya Anglikana niombe Mheshimiwa Rais pole, niseme ya kwamba hiyo maneno ilikuwa siasa. Sasa vile amepatia Mheshimiwa Oparanya kazi, sisi tutafanya pamoja. Wangapi wanasema leo rais anisamee tufanye kazi pamoja?